Kwa majina ni Evelyn Omolo. Position yangu security group ni dog trainer. Dog training ni like kutoa umbwa kutoka kwa zile tabia zake zenye hazipendeki, kuileta kwa tabia at least zenye zinaweza fanya zikae na binadamu. Kiwa nyumbani nikisoma, kwanza nilitaka niwe vet. But ile wakati kupata hata college yenyewe nini was ilikuwa ngumu. So nika decide nikaoleka, nikaishi hiyo maisha ya kuwa housewife. Kitu within 6 years nilikuja nikaona no, nimesoma, sina kazi, na sasa nimeanza kuwa na watoto, nitawasaidia aje. Ndiyo nilitafuta kazi security group, na wakanipea hiyo kazi ya being a guard. Kwa sababu I was not trained in any field. Yes. Before nikuwe trainer, nilianza as a guard, ambaye nilifanya for 2 years. From there nika join dog section kwa ajili ya being kuwa na interest ya kuwa kudeal na umbwa. Hapo ndio nimefunzwa pole pole, nikafunzwa handling skills, nika deal na puppies kwa kitu miaka kama 4-5. Being that sasa waliona I'm good with the puppies and whatever, ndio kampuni iliondolea imeintroduce kwa training, na wakani introduce nika learn pole pole through different people. Nikaja nikajua hiyo kazi ya training sasa. Okay, vile niliingia asubuhi, nimeanza na kuangalia umbwa, the standby dogs, ni confirm kama zote ziko. Okay, kuna umbwa zililala with difficulties, niangalie nijue ziko wipo wapi, kiwango gani, ili daktari akija, sasa mimi nikumupdate tu, fulani nimeenda nikapata kwa sawa tu, fulani yako hivi na hivi na hivi. Ndiyo sasa daktari naye aendelee na kutibu hizo umbwa, mimi nikirudi back kwa kazi ya Kenya. Ambayo kenyo kazi unakuanza na sometimes kama vyombo hazikuoshwa lazima tuzioshe na wenzangu, tuangalie usafi wa kenyo, kuosha hizo kenyo vizuri, tukingojea umbwa kutoka nje ziingie zenye zimelala kwa assignment. Ofisi umbwa zikiingia kutoka assignment, inabidi lazima niwe pale nimesimama nikingojea nione maybe umbwa imeshinda nje usiku mzima, imedevelop a certain difficulty, nini tuone, still tunasaidiana na wale wenye wako hapo kwa sababu ni kitu ya kutumia macho kuona. Ndio tureport kwa daktari, au tujue huyu fulani hataenda kazi leo, tutamreplace namna gani, huyu mwingine leo ni kama ni kuchoka tu hata si mgonjwa, atapumzishwa. Challenges ni mingi kwa sababu hii kazi ina involve wakati. Na in a security firm, saa ndio inatakikana kufuate. Lazima uamke mapema. Na huo umejitolea ni daily kazi. Alafu another thing, wewe mwenyewe ulikubali, ukiitwa utakuja. So, hauna raha yote utasema, hoi, leo mimi nimeenda pale fulani, sijui nini. Unless ujikute kama umeomba ruhusa na imekubalika. Everything is limited. Kwa sababu utapewa siku 3 hivi tu. Na maybe kwenu ni Western, kitambo ufike huko masiku zimeisha, so akili una base tu kazi, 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 ndio uzidi kusurvive. My name is Salma Akram. Yes, I work in security group company as a tracking controller. Basically my work starts at around 6 in the morning, so I have to be here by 6 because there's another person who was on duty, so I'm supposed to leave him by actually 15 minutes to 6 so that we have a smooth handover. Then I take over at 6. Basically this company is a 24 hours company. Actually the tracking control, we work for 24 hours. Night shift and day shift for 12 hours. I wanted to be a doctor, So, but along the way it changed. During this industry I never knew there's something like tracking. Actually I used to see the tracks on the road, but I never really know what was it about, but it changed my way of thinking. Even in working in a male dominated control room, so there's a way that it changed somebody, and you become strong because you have to, because this is my work, this is what I do, so I have to do it. There's nobody who do it for me, even if I'm working with the male colleagues, so I have to deal with it head on. Most of the people who, when you're walking along the road, maybe you're wearing it, and even the mask, many people will assume that you're a guard. But in actual sense, in security group company, in a security company, there's so many things that are inside. Like right now we are doing tracking, we're not watchmen or watch ladies.
So there's so many things that are inside here, and we are all learned. So I would love to advise people that don't see some, like, it's a security company, mm-hmm. don't just assume it's not any, it's mm-hmm. It's all about guarding or anything, yeah. So it's I would advise them to join so that you can grow, because right now there's so many mm-hmm. technology that you're working on. I even me myself, I didn't know that there was a gadget that can be attached on the container, and then there's an alert that pops up, and there's mm-hmm. actually a real it's theft a that is happening. Yes. So there's so many things that you can learn along the way, and technology wise, and working with a male-dominated company. So it even makes you grow as a woman.